na huku gani? Kulingana na map inasema ni hapa. Unaona Range Rover mahali wewe. Huko hakuna Range Rover. Unaona mahali. Uko sure? Hebu tuende hivi. Washa tuende hivi. Ndio nakwambia huyo jamaa ganiletea. Nikimwekelea kishwa mimi sitaki ujika wanaume. Kwani hatufiki? Kwani wana. Choose me. Nini? Umetumwa. Ni huku? Nini nakojea yeye? Ni lazima ikuwe ni nyinyi. Gari ni gani? Ni hii. Hii mnaniangalia gari. Gani hiyo? Hii gani hiyo? Si hii gari. Madam, kwa nini ufanani na gari? Kwani nakaa aje? Nafaa kukaa aje? Atuashane na hiyo. Kalifanya nini? Nilienda kuweka funguo, asubuhi kakakataa sigurumi kakakataa kuguruma. Kanikataa kuguruma. Kwa kuwasha kuoka hivyo na. Kariguruma lini mara ya mwisho? Jana jioni nilikaleta, nikaingia kwa nyumba kalala. Madam huyu kukaeka funguo, akafanya hata ile nini? Akafanya kabisa kamekataa. Uko tu hapa na maugonjwa ya usee, unajua unaweza toka kwa pressure ama diabetes siko. Diabetes pressure. Haya nia. Hizo ni nini unasema na ni gari? Naongelea gari, si mimi. Haya. Wewe, kazi yako ni gani wewe? Nigurise madam. Hii gari ilikuja na carrier ama ni wewe uliweka? Hapana, nilikanunua bila carrier. Carrier nimeweka. Uliweka? Sasa nikurise wewe na mwenye kuweka nani mjinga? Unaona hapo ni nani mjinga? Sana unajua unatumia njia ambayo haikuji vizuri. Kwani unaniongelesha hivyo? Acha tu nikwambie ukweli madam. Gari imebeba imejaa huku ndani hata ukaona uongezee carrier. Sasa unajua unaletea gari maplecha zenye haitaji. Sasa carrier hata hujaizamini kama ikakange ujue nini. Carrier inakuja aje na shida ya kutohuruma. Na hapa ni kamanyu ama ni kagani? Ni kamanyu. Ni kamanyu? Haya toolbox hatujakuja na samanyu. Unajua sisi tuko na toolbox gani? Sira za Range Rover hivyo lakini sasa hizi unless uende kwa waso. Kwa waso. Kwa waso kwa gari. Hii unajua sasa hii hata nika 1930 hiyo. Madam so power anastede power so. Sasa power so ni nini? Kwani ni bao kuna nini? Alafu madam haka kagari peleka pale kwa nini? Wako modo. Acha jiko kazuri. Acha niulize. Mlikuja kunitusi ama kuexamine kama ika madam usikiwe hivyo. Washa tufanye aje? Washa tufanye gani? Kwani nini unakuwa personal? Tufanye gani? Niji, ndio? Kasichana. Ikifanywa inakaba ilikaba once afika katana ikakataa. Hiyo ni diabetes. Hiyo rasima ni diabetes. Na hii miguu inataka ya gari. Diabetes na gari hata kama sijui sijaanza kutengenezewa gari sahihi. Hii miguu majuzi nilianza miaka mingi iliyopita. Miguu ni nini imefanya na kwambia gari yako imela. Uko shua hii gari ukienda nayo uendagi na abdala. Nilikiangalia pile washa niangalie. Abdala ni ya nini? Uko shua haina matope haikisagi nini? Manji huku unaendanga na gambo. Ni kama hatuelewani. Mimi naongelea gari. Unaanza mambo ya diabetes, sijui mimi ni mjinga wa kuweka carrier. Ni nini shida yako? Tufanye aje madam? Washa tufanye na 50k mmoja. Umeangusha kasimu shukua mimi sitaki mseme niliwaibia. Fanya 50k mmoja. 50k ya nini? Si ya kutengeneza hivi. Hata umeexamine haka kagari ukajua shida iko wapi? 50k shadow wewe. Umesema ni hivi. Umewasha umeangalia ukajua shida ni wapi? Transformer iko wapi? Iko ile. Tuacha tuende transformer tukuje tung'oe. Transformer ni kae mguru. Transformer ya nini na ni gari nakwambia umeangalia imekataa kucho hiyo. Ndo ndio poa. Endea ndo wewe. Ndo. Chaji sana. Hawa sasa ni kina nani? Ni nani amewatumia? Ni nyinyi nimetumiwa nini? Ni nyinyi nimetumiwa ama nini nimekosea? 25000. Kazi yako si assistant. Nini hata umesomea? Ana umesomea. Acha madam fanya basi mcho na 20k. Fanya 20 shadow. Natoa wapi 20 na wapi hasa wewe? 20 na wapi hasa nini? Shida ni wapi kijana nikuulize? Shida ya hii gari ni nini? Umesema ikifanywa nini haifanywi? Wewe twende mitumari basi. Twende. Sasa madam kile kitu tunaweza kuacha nikupe tu advice juu nimeona umechiro. Hii peleka ipale kwa scrub metal. Tengeneza kajiko. Unaona kwanza kale kamura. Ataweza. Nani amekwambia sina cha kupikia? Sasa unajua unakuja vibaya. Fanya aje kama wewe sasa unashuka. Unaenda tena kutengeneza hii gari. Wacha tutengeneza hii gari basi. Tulikuja na nini? Hasiwezi tengeneza hii gari yako. Wacha tuende na michuma. Teni basi. Mimi hata sidhani tunaweza pelekana. Tunakuja na gari yako kwa nini? Hii ndio utakuwa kwa gani? Wewe sasa hii si jini nilikuwa nakuja kusomea jini unakuja. Injinia wewe. Ai. Diabetes, pressure. Hata ni watu ndio wanapiga watu geta hapa. Kilia ni makali akupe ni. Safe.